Ila kukusanya maoni ya wakenya kuhusu mswada wa bajeti limetamatika rasmi hii leo. Kama anavyotuarifu Shadwa Kariria, kamati ya bunge kuhusu kawi na fedha ambayo ilikuwa ikiendesha zoezi hilo imeyahoji jumla ya makundi 55 hii leo, ambapo makundi 28 yameunga mkono mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hebu tupate taarifa hiyo. Hamjambo. Wananchi zaidi ya 20 walifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu fedha kuwasilisha maoni yao kuhusu mswada tata wa fedha. Wananchi hao ambao walijumuishwa wafanyabiashara wadogo wadogo walipinga pendekezo la ushuru katika bajeti hiyo, wakisema kuwa ni ghali mno kwa wananchi wa kipato kidogo kumudu. Mboga will be the beneficiary of this government of hustler, and as from last year August till today, I've got nothing to say that nimeachieve from the hustler government. Kati ya pendekezo zilizotua upinzani katika kikao hicho ni pendekezo la kutoza ushuru kwa 16% kwa watumiaji wa mitandao. Wananchi hao wakioji kuwa hatua hiyo inapinga maendeleo ya vijana ambao wengi wao hutumia mitandao kujipatia kipato. So let me use my cheap phone to do something online, then the government comes and tells me, wewe kijana, tupatie kitu kidogo. In my view, there's nothing that can kill digital media startups faster than if this tax is in place. Pendekezo la kukatwa mishahara kwa wafanyikazi kwa 3% ili kufadhili mradi wa serikali ujenzi wa nyumba za bei nafuu lipingwa na baadhi ya wananchi hao, huku wengine wakiunga mkono. Walioshabikia mswada huo walisema kuwa ujenzi wa nyumba hizo utabuni nafasi za ajira kwa vijana wengi ambao wanahangaika kwa ukosefu wa ajira. Double houses tuna kwetu Githogoro ni slums, tunaziunga zikuje. Baadhi zikikuja kwetu, vijana wanakuanga idle sana, tutapata kazi. Na kanga nikimiss kuishi hizo ma nyumba kubwa kubwa, nitumie hii kusema hata kwa choo unaenda kwa nyumba, kufua unafulia kwa nyumba. Naipendanga. Waliopinga mradi huo hata hivyo walisema kuwa hatua hiyo itapunguza mapato ya wafanyikazi ambao wengi mshahara wao bado unanyemelewa na mahitaji mengineo. Na ninaomba hii finance bill, vile ndugu yangu amesema, inafinya mwananchi wa kawaida. Naomba muwe wa ukweli kwa kumwambia rais ukweli, kwa sababu you are the representatives of the people. Sisi wote nafikiri kila mtu analala kwa nyumba hata kama ni mbaya. Hatuna haraka na nyumba. Hiyo ni maoni yangu. Hatuna haraka na nyumba juu kila mtu analala kwa nyumba. Kamati hiyo sasa inatarajiwa kuandaa ripoti kabla ya kuwasilisha katika bunge la kitaifa. Macho yote yanatarajiwa kuelekezwa katika bunge la kitaifa wiki ijayo, pale ambapo wabunge wa muungano wa Azimio on Kenya na wale wa Kenya Kwanza wanatarajiwa kumenyana. Mkuu wa bunge wa muungano wa Azimio tayari wakisema kwamba wako tayari kupinga bajeti hiyo. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka katika KSCC Nairobi, Fedha Shadrack Kareria.